Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şirahli sadri ve silli emri ve ahlil vaktese min lisani yefkahu kavli. Allahum alimna ma yenfa'na. Enfa'na bima alimtena zidna ilma. Ama ba'd nedeleyena tefsire suresi ala. Gene tecerribu kuvveliziye. قدر الإمكان قدر الجبويزة ولذي ما نعايه يكون منكم نموجة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى تكسمام كوكوانزة الذي يصلى النار الكبرى. Tumesema kwamba sayadhakaru bimaana sayatadhakar, na kutua kwa shadda bitashdid, kule kukumbuka kwa nguvu, hasa kwa tashdid daima neno linaipa maana zaidi ya lile lilokusudiwa, na hapa ni ukumbusho ili aweze kufuata. Mtu atakumbuka, atafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sayadhakaru. Sasa sayatadhakar nyepesi, sayatadhakar lakini sayadhakaru tashdidi ala tadhkir, sayadhakaru man yakhsha, mwenye kuogopa, man yattaqi al atqa, wa yatajannabuha, tukasema atajitenga, atakuwa baida an alhaq, an aldhikr, an altadhkira. Atajannabuha al-ashqa, na atajitenga mbali nani? Yule mpotofu. Tunasema neno shaqi ni mtu mwovu, na alikuwa mwovu zaidi kwa ashqa minhu, mwovu zaidi, lakini alikuwa top katika uovu al-ashqa, mwovu kabisa huyo sana. Wa atajannabuha al-ashqa, kwa hivyo watajannabuha al-ashqa, alafu akaelezea ashqa wenyewe ni yupi, yule anatoa wasfa zaidi, maelezo zaidi, alladhi yasla an-nara al-kubra, yule ambaye atawingia ule moto mkubwa, moto mkubwa. Alladhi yasla, na kule sura itakayokuja leo, la yaslaha إلا الأشقى الذي كذب وتولى. كل كيلزية ناني الأشقى تذكر الليلة يقسم بعدها ولا يصلها تهنجي متو إلا الأشقى يوبي الذي الأشقى الذي كذب ككنوشا أتاك فاتا أنا يونا حق يسمي لك أتاك watawala akakengeuka na kugeuka, hataki kufuata huyo, kawapa kisogo, kaondoka, hataki kusikiza. Halafu basi kule wasayujannabuha al-atqa, kinyume cha al-ashqa mtu mwovu, al-atqa mtu mcha Mungu, mtu mwenye mwema kabisa. Kwa hivyo al-ashqa kinyume chake al-atqa, al-ashqa watu wa motoni, al-atqa yule mtu wa peponi. Kwa hivyo hapa la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayajannabuha al-atqa alladhi yuti ma lahu, kule kaeleza wasfa zaidi, nani huyo al-atqa mwema, alladhi yuti ma lahu, anatoa mali yake, yatazakka kwa kutoa zaka, yatazakka kwa kujitakasa, zote maana moja, kutoa mali ni kujitakasa, kujitakasa na ubakhili. هي عند الإيمان الشح والإيمان هذه كيف موجة موجة كنا جاي موجة جاي وبخيل ولا قزوية كبيسة لا أنا إيمان يو كيف إيمان يكبر كتير أنا ببوت بالي كتو وأكلي شما سكين وأكلي شما فقير وأكلي شما يتيما نكتو أنا بتشوك مي كمبلة كمي بوا كمبلة كبيسة كتكاليني سكسو رأيت الذي كذي بدين فذلك الذي يدعو اليتيم من يكوغانوشا سكوا مليبو أنا فكوزا يتيم ولا يحض ولا يميز على طعام المسكين، يميز كل شيء المسكين.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض ولا طعام المسكين. هامين سكوا كيام ولا حشولي ولا كل يميزة كتك كل شيء مسكين. إكنا فلق تحمل عقبة أتاك بسوا وكوتا بيبو كوكو لكن لازم أبون جو كوتا لازم أكيوك وكوتا عقبة مكوزينك كميسا كتو غاني شاكو كيوكا. وما أدراك من العقبة؟ فك رقبة توم توم حرو أو طعام في يوم ذي مصغبة أو كليش السكوان جاء كبيسة يتيما ذا مقربة يتيما ناوي جماعة أو مسكينا ذا متربة أو مسكين هاي هوي وكذاما سيمو تشونكو زيما وكتنبيع تكا قراني إنا يميزا نمنا غاني كليش مسكيني كليش ما يتيما كوا تزاما كوا رهيمو كوا نهروما حيني مامبو مبيل يكو مبيل مستاري حيني نمفanya mtu yule mwenye kutoa anajitakasa. Hii kutakasa ndo hapa likaja nini ويتجنبوا الأشقى الذي يصل النار الكبرى. هلف بعدائك كجك إليسا كل الأشقى الذي يؤتي ماله يتزكى. هابا كيوا تشيني بعدك إليسا نيني إليسا ثم لا يموت في الله قد أفلح من تزكى. هنا لقانيش أنا كله كله كاريتا مجاك ومجاي كوانزا كاريتا كتكينيني لكن هجي ساو قد أفلح atakayefuzu yule anajitakasa nafsi yake akatoa mali yake kwa ajili ya kuapa wale wanaostahili kuapa subhanallah. Kwa hivyo hapa tukitazama sasa huyu alisema wa yatajannabu al-ashqa huyu al-ashqa yumubu yu alladhi yasla an-nara al-kubra an-nara al-kubra alladhi yasla an-nara yule ambaye atauingia. Kwa tafsiri mara nyingi sisi nasema tukitumia neno yasla bimaana ni ataingia tu basi, la yaslaha ila al-ashqa, hataingia ila mtu mwovu, sio ana Abu Lahab sayasla naran dhata lahab, ataingia moto wenye kuwaka kwa nguvu. Abu Lahab ukizama aya nyingine sana watasliatu jahim, na ataingia moto wa jahim, au sio? يصلونها يوم الدين وتوينجيا سكوا مريبو سكوا كياما وتوكيرا نستيكو كوينجيا. كيف ننو يصلى متوميكا سانا يصلوها توينجيا فاصبروا تويزا كسبيري سبريني أو لا تصبروا هموزي كسبيري يالزين لكني متكا كوني موتو كوكو يصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم. نما موجا كوينو ni mamoja kwenu mtasubiri ya msubiri lakini mtaingia. Islauha ingieni kama mnasubira, si duniani mkwa mtaki mkijifanya jeuri nye metakabatu. Haya basi fasubiri wa natasubiri yetu zenu mtasubiri hamwezi kusubiri sawaona aliku ni mamoja kwenu nisa sawa kwenu. Kwa hivyo neno yasla salia asli ya neno salia bimaana dhaqa wakasa ameonja lakini akaumia sana na hararati al-ihraq moto wenye kuunguza anaonja kasa biqasawa kwa kali kabisa kwa maumivu kabisa moto mkali kabisa kasi. Kwa hivyo hii ndio maana ya asla, sio kuingia tu, kuingia na ile hisasi utakayohisi namna gani unapounguza moto, ndio maana yake asla akthar min kwamba yadkhuluna an-nara ile kuingia dukhul sio, lakini yasla tasliya bimaana na kuionja, kuonja ule moto wenyewe na ukali wake kuunguza kwake, hiyo ndio maana ya asla. Kwa hivyo alladhi yasla an-nara al-kubra, kwa nini an-nara al-kubra? Kwa nini? Kwa sababu لأن النار الدنيا الصغرى متوى الدنيا نيني صغير مدوغ الصغرى سيو كيف النار واخيرة تكون النار الكبرى. وكذلك نيشا لو قيس لو قسناها بنار الدنيا فنار الآخرة نار الكبرى. وكذلك نار الآخرة نار آخرة كنا هنا سابة زي متاجو زموتو moto wa motoni huko, kila moja na mwako wake na temperature yake na ukubwa wake. Kwa hivyo
ukitizama kuna jahannam, kuna sa'ir, sayaslawna sa'ira, sayaslihi saqar, yote sayaslawna sayaslihi, yote sali yani kuingia na kuonja na kuumia kwa kuunguza kwake. Saqar, kuna nini, kuna alhawiya, kuna innaha lada, naza'ata lishawa, alhawiya wa ma adraka ma hiya, narun hamia, yote hawiya, haya yote katika nini, aina majina yaliyotajwa katika Qur'ani, aina saba za moto wa motoni. Na kuna wakati taja annar al-kubra, ulikuwa kubwa zaidi, ulikuwa chini kabisa. Innal munafiqina fi ad-darki al-asfali min an-nar, ad-daraja peponi, ad-daraka motoni, kwenda chini kudidimia, dark kwenda juu, darj dar yadruj yatadaraj, anapanda juu. Kwa hivyo ndio kitu napanda daraja bwana, kwa kijua napanda. Kwa hivyo neno al-kubra imetumika hapa kwa sababu nar, an-nar ni neno la kikike natumika muannath, na waladun kabir, bintun kabiratun. Kwa hivyo al-walad al-akbar, yule mkubwa wote katika wao. Al-bint al-kubra, kilichokuwa kubwa kabisa. Unapozungumza kuna kabir akbar min, unapolinganisha na wili mkubwa, kubwa kuliko huyu, lakini mkubwa kabisa katika wote al akbar. Ikiwa mudhakkar kiume nasema al akbar, ikiwa kikike al kubra. Afaraitum Lata wal Uzza wa Manata thalithata, yote kikike, miungu yao wamejalia miungu ya kike Makuraish. Thalithata al-ukhra, الأخرى سوى الآخر الأخرى كي كي ونتيا الكبرى كي تيا كما هي يسكون نقطة عن إلى نقوليني كما بات لو نقو مؤنث. كيف هابا النار كصاب نيرا كي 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 هي النار. هي النار، نار جهنم، النار الكبرى. ونسمع كما سمع كما أمتوا ناركم هذه، كما لو سمعتم صلى الله عليه وسلم، ناركم هذه moto wenu huu wa duniani, na uwe ukiwa moto katika nini, wa kuunguza vyuma au wa kuunguza chochote kile katika furnace, katika chochote, temperature ifike yote temperature kubwa wenu wa moto mnaweza kuokoka nyinyi, basi moto wa duniani tu. Chukua moto uliokuwa mkali kabisa, kama moto alorutia wataka kumunguza Nabii Ibrahim, wametia makuni, sijui wamefika mpaka wapi. Akipita anasema ndege juu hapo hapo anaungua na anakaukiana. Wataka kumrusha nani? Nabii Ibrahim. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama, usimunguze. Kuwa baridi usimtie joto, hana hamna isi huko. Kuwa na salama, uwe salama, usimunguze ukambabua. Moto umepewa amri ya kazi zake zote mbili zisifanye kwa amri ya Mwenyezi Mungu, yasiunguze wala simtie joto. Kuni ya naru kuni, sio kun. Ingekuwa kiume ingesema kun. Kwa hivyo neno kikiki muannath wanaita kuni, kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Kwa hivyo nar, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kwamba nini, narukum hadhihi, moto wenu huu, juz'un, ni sehemu, min sab'ina juz'an, sehemu moja katika sehemu sabini. Yani moto wenu wa duniani ukilinganisha na moto wa akhera ni juz'un min sab'ina juz'an min nari jahannam, katika moto wa jahannam. Yani kwa moto mara moja basi zidisha, multiply by 70 out of the power 70. Sijui moto mkubwa sana. Hata kuna hadithi ambayo imedhaifishwa kwamba moto wa motoni unakokwa, sio unachochezwa, sio mpaka kwa miaka elfu, unachochewa miaka elfu mpaka unakuwa hata hamarat, mpaka unapiga wekundu. Thumma ni tuqadu nis mi alfa sana, miaka elfu mingine, hata biadhat, mpaka unapiga upe.
على فتنة توقدوا ألف سنة مياك ألف مجينة حتى سودت فنار جهنم السوداء مظلمة موسي كيزة كبيسة نونتو موشي هاي فصحاب أي حديث طبعا يمضوع في شوية لكن إلي كوكوبا فكرته كون بايا مزموزو هاي حديث تلمذي نفكية مليزة لكن يمضوع في شوية كون بايا لكن لو كيلو جوكو صحيح خاصة أي حديث يمتومي كمان مرة سبيني ممكن يعني شنو موتور موتور تم كبر نجوا الدنيا يعني بس فانا مرة سبيني دوت كم موتور خيرة لقيت النار الكبرى الذي يصل النار الكبرى نا يكون زي كم رب سيما بين نيران نيران الآخرة النار وين جواك النيران إيه كتك موتو za aina mbalimbali za moto za akhera basi itakuwa nini fi darkil asfal haya wal yaliqu al ashqa al ashqa hal yaliqu al ashqa illa bin nar al kubra katajwa aina gani ya huyu mtu mwovu eh kasema nini wayatajannabuha al ashqa شقي أشقى الأشقى يلير توب قبل كتكدين كتكووف واكي كيف نموت تكو توب كتكوو كدي واكي الكبرى الأشقى الكبرى كيف هابا إن كنت سنبان بناني موتو الجزاء من جنس العمل واسم رب الجزاء نفوك مجيب عمل ياكي الجزاء من جنس العمل كيف ikiwa hali yenyewe ndio moto kama huu subhanaka ya rabbi dabla mtu atauliza ikiwa tunajua moto wa duniani ikiwa moto wa duniani tunajua ukiungua kitu kinateketea khalas moja kwa moja kinabadilika kina kinageuka kama jivu kabisa natiketea. Sasa huyu mtu vipi? Moto mara sabini zaidi. Sasa si atangua la. Akhira kuna khasais tofauti na khasais za dunia. Duniani watu wako na choni, wako na nini, sinasikia watu wa peponi la. Katika makasri yao ya peponi wanaopewa, kuna vyoo ndani humo. Hamna vyoo wala hamna harufu mbaya. Harufu nzuri tu. La, mtu haendi la, haendi choni, choo kikubwa wala choo kidogo. Umbe, maumbile na kwa tofauti. Maumbile ya kuweza kustahimili watu wa motoni, moto mkali kabisa, na kuungua, kateketea kila kitu, leo atarejeshwa tena. Atarejeshwa tena. Kulama nadhijat juluduhum, badalnahum juludan ghairaha, kila ngozi zao zikiiva, tunabadilishia ngozi nyingine. Kwa nini? Liadhuku al-adhab. Ili wapate kuonja. بيذوق العذاب هكونا كفو كنا كتكتيا نكونا كونج عذاب نكسيما عجلة كما ملياو جسم أجسام جسد كسيما جلود غوزي كلما نضجت جلودهم كلا ذكي ويفا ذكي تكتكتيا ذكي مبوا غوزي زاو كنا بدلشيا كونيني na kataja ngozi ndio penye liadhuku adhabu pate kuonja adhabu. Adhabu unaiona kwenye ngozi tu juu, kwenye hisia, hisasi zote ziko juu tu kwenye ngozi. Ukenda chini, chini ya ngozi, wetazama ukenda ukapiga shindano. Kidundwa shindano tu pale inapochoma weka mwanzo juu inauma. Alafu ukenda chini tena unahisi. Uhisi. Kwa hivyo nervous system zote zinapita chini ya ngozi. Mishipa ya hisia iko chini ya ngozi, kwenda kwenye nyama ndani chini hakuna hisia. Kwa hivyo hilo moja. Na kwa hivyo ikiwa huyu mtu atatiwa motoni, al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra, Mwenyezi Mungu anasema thumma la yamutu fiha wala yahya, thumma la yamutu fiha wala yahya. ثم يكيشا
لا يموت فيها هوافي، لن يموت هو ولا يحيى ولا هاوي حي بيبي ساسا نيني حالي وسط بين انبيليزي اي مرحلة مرحلة بين كيفنا انا موت اذا جاء بين كوفنا نكفوليو بين كوفنا نكفوليو حياة البرزخية تيني ارضي اصيو كتك مكابوري ثم لا يموت فيها ولا يحيى. أنسمع ثم لا يموت فيها ولا يحيى. نين معنى الموت؟ الموت كحقيقة ني زوال الإحساس كوندوكنا هيسيا ياكو بنادم ikiondoka uhisi kitu, uhisi kuumia, uhisi uchungu, uhisi utamu, ihsasi, nazo five senses, ambotano, zana za hisia katika miili yetu nini, kuona, kunusa, kusikia, kuonja na kugusa, five senses, halafu ngeo nasema daa, kuna na six senses bado, sensi ya nini, kuhisi kwamba jambo litatokezea, instinct, kuna instinct, au intuition, unasema kwa zungu, intuition, kwamba nini uhisi kwamba jambo fulani toka. Tena hiyo unahisi tu bila sababu yote hiyo. Hakuna sababu, kusema basi, ihsasi tu ya mtu. Hii, kija jambo hili kwa without the need for nini, conscious reasoning, kwamba kwa nini, tukizai kwa sababu, hamna sababu, hii kwenye, mihisi tu kwamba itakuwa hivi. Ile hisi ya unaita nini, the sixth, sense ya sita, lakini zinajulikana hamsa, five senses. Sasa hizi sense zote zikifa, binadamu ndo hana ndo maiti tena, anayekufa mtu haoni maumivu, hanusi, haoni, hasikii, haonji, hataharaki, hamna hataharaka. Kwa hivyo zikifa, hii ndo mauti yenyewe. Kwa hivyo almauti idha mata binadam, ihsas zake zimeshatoka, zimeshaondoka, lakini ikoni hivyo inkata adhabu, manake adhabu yake haisi. Kwa hivyo yastarihi, atakuwa katika raha, hamna adhabu. Na Mwenyezi Mungu anasema atakuwa adhabun muhin, ya kuwadhalilisha, adhabun alim, ya kuumiza, iumizayo, adhabun adhim, kubwa. Lakini hizi mbili hizi ndoka, kuna adhabu ya kuungua ukaona unaumia, na kuna adhabu maneno tu ukisikia basi inakuadhibisha kuliko bora niunguzwe kuliko maneno haya yanakata maini, yanakata hasi usitasikia hivyo. Na haya picha Mwenyezi Mungu ametupa katika sura Ibrahim, wakati kila makudhi ya amri, kila kitu kishapita, hukumu ishapita, walikuwa motoni peponi, anatoka wewe Mr. Shetani pale, anasimama pale, anaweka mic uzuri pale, anahutubia. Waqala shaytanu lamma qudhiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq. Hala mikushapitama kila mmoja anakwenda kuhutubia watu wa motoni. Mnajua nyie Mwenyezi Mungu amekuahidini ahadi ya kweli, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi kukupeni ahadi zangu lakini mkwenda kinyume na nyie. Wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, sijana nguvu yoyote wala hoja yoyote juenu ila nimekuiteni, da'awtukum fastajabtum li, mkanijibu mkanifuata, kwa sababu nyinyi wenyewe matamanio yenu mnataka kufanya ile nilokuiteni nayo, matamanio yenu fastajabtum fala talumuni, msinilaumu, walumu anfusakum, najilaumu nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, la nyinyi mimi siwezi kusaidia ni wala nyinyi kusaidia, tokomeni mkateseke huko katika moto. Basi wanasema khutba ya shetani hapa, anapohudubia watu wa motoni inaumiza kuliko hata ile moto wenyewe unapounguza, wanasema baadhi ya jamaa. Sasa hapa ikiwa imeondoka ihsasi zote, uhisi, uonji, uoni, lakini kuna ihsasi nyingine zikishakufa na kwa mtu mati, thuma la ya mtu fia wala yahya, yani ikiwa huyu mtu hawezi kuhisi wala
jambo lote wala haoni udhalilifu. Kwa kafa. Kwa hivyo ndio kaja la hawafi wataendelea kuonja adhabu maraki. Eh? Thuma la yamutu fiha wala yahya. Eh, yuko yahya. Ala hayupo. Yahya jina mtu sio. Lakini nini hapa tu wahi? Sumia Yahya li Yahya. Nabii Yahya sikaja wakati Nabi Isa sio? Wakamua, eh? Wakati naye mdogo bado, shabab, eh? Katika walipo utume udogoni moja ni Yahya na akauliwa. Lakini kama nusema Sheikh Sarawi na kaitwa akaambua babake nani jamaa mjua? Yahya ibn man? Ibn Zakaria, au sio? Anaambia babake muite Yahya. Nasema Sheikh Sarawi nini ameitwa sumia Yahya li Yahya. Kaitwa Yahya ili apate kuishi kwa sababu naambua nini? Wala watu mashuhada mnaambua msiambie kwa maana amekufa bali mahya, sio? Wala nini? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat. Ha? Bal ahya. Aya mbili ziko yurzakun bal ahya 'inda rabbihim, ha? Ila akhira. Kwa hivyo wako hai. Kwa hivyo wakauliwa mapema ondoke katika maisha ya duniani, eh? Wal akhiratu khairun wa abqa maisha ya akhiri zaidi yenye kubakia. Kwa hivyo mtu Yahya ipate kwa Yahya ayapate ku enjoy na maisha ya peponi mapema. Thumma la yamutu fiha wala yahya. Sawa, eh? Na kisa muhimu nataka kuelezea hapa cha Bibi Asma binti Abu Bakar, dadake Bibi Aisha, mke wa Zubair ibn al-Awam, ahadul mubashirina bil janna. Wakati wa mwanawe Abdullah ibn Zubair kizaliwa cha mwanzo pe Madina na kuingia mwanzo, Mtume sasa akambeba akamlisha akamrambisha tende ile. Abdullah Zubair katika ni mtoto wa shangazi zake kama hivi sasa au na Mtume sasa salam kuna relation baina yao. Sasa Abdullah ibn Zubair alikuwa yani katika wenye kudeka tena kwa Mtume sana, na tukazaliwa Madina mwanzo kwa vijana wale huyu. Watu wa Maka walimchagua yeye baada ya makhulafa ar-rashidin wanne, kachaguliwa yeye kuwa ni khalifa kwa kuchaguliwa kama vile sheria inavyosema. Na huku Bani Umayya wakawa wanapeana baada ya kushika Muawiya ibn Abi Sufyan, kasema khalas, kutoka sasa vizazi vyangu ndio watakushika khalifa. Sasa watu wa Bani Umayya hapa ndio wamchagua gavana wao ende akampiga vita waleta fitna na kutaka kufanya ukhalifa mwingine huko Maka. Wao katika Shamu huko ikatoka jeshi la Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wakaenda kumzunguka, wakapiga Kaaba ile kwa manjaniq katapulti hizi mpaka wakavunja kuta zake. Huyu bwana Abdullah ibn Zubair akaenda kwa mama yake, hali ilikuwa ngumu, anaambia mama, na haoni mtu mzima miaka 100 kishafika, Bi Asma binti Abu Bakar dadake Aisha, anaambia mama tena kava dira, kava ngao ngao ili nini ampe mama yake sisi, amevaa nguo nzuri. Basi anaambia mama, watu wangu wamenikimbia, wametoka, wamenipua, wamenituacha peke yangu, na huyo Hajjaji kaja. Kaambia maneno makali sana, akaambia kuwa uko katika haki, simama mfano ule ile watu waliokufa mashahidi wenzako waliotangulia. Uweka moja nao. Lao kwa wataka dunia fanya unavyotaka. Basi wakamzunguka mpaka wakamua. Nilikuwa naogopa wasinikatekate wakanimathili mwili wangu, wakanikata vipande, yani Hajjaji kama mnavyojua madaraka mal Hajjaji na sifa zake. Akasema kauli hii maarufu sana, ya bunayya, anasema bibi Asma, kauli hii imerekodiwa mpaka sasa watu wanazungumza sana, ya bunayya, لا يضر شاة سلخها بعد ذبحها. انظروا كيتو كوندو ايه كومچو نغوزي بعد كش كومچينجا انا حس ماوميفو امنا ماوميفو دو هاي زمان ايه كوفوبي تكيجا تكيتزاما زيكو ايات زني كو سابورت يكون بثما لا يموت فيها ولا يحيى ورابو مسيما قولينين كومبا يولي متو المريض الذي لا يرجى شفاؤه هتجمعي كو تطونا
حواس زوتو زينشا كويندا كلالا تو كما مايتي سيو ونسيم عربو حتى كمي كوتو كوتو يا حي لا هو حي فيرجى لا هو حي فيرجى لا يسي حي أكتجمي وكم بلا بتجيتنا كما زماني ولا ميت فينسى ولا هجافة كساوليو بعكس كوفا كساوليو يكون بليت كلا تكينجيا يكو كلالة نوانجا بنو كات كوما ما كمية كميل نكاد أو زيدي زيدي يو بعد أنا كمبوا لأن كل كوا حي كما تجمي تبون أتوقع كما أتوقع أنسي بيشال زاكي لا لا هيف ولا كوا ميت كم بلا أكفينسى hata je wanake mtu kishakufa ndo anasauliwa jamani fanyeni mambo ili msisauliwe jamani wayati mautu min kulli makan wa ma huwa bimayit tutendelea sasa katika aya hii tena bihadha naktafi wallahu a'lam.